Ningependa kuambia Mr. Trevor, unajiita Direct Trevor, Direct Fake, Direct Kundu, Direct Chubu. Unatuambia hapa eti Director Trevor. Na wewe ni fala sana. Wewe ni ngombe, makaa, gunia. How come sahi unaulizwa mambo ya Mungai Eve, eti yo Trevor, tunajua. Na mimi hii kitu nilisemanga kitambo. Nilikuwa naona hizi vitu. Naambia watoto, naambia wananchi, au watu, huyu Trevor atakuja kuregret. Manake ule msichana alishatengeneza brand. Ule msichana mwenyewe ni brand. Mungai Eve ni brand. Sahi ndio hiyo hapo Director Trevor. Kama utaki mtu utasema tu mimi Mungai Eve. I have nothing to do with Mungai Eve. Sina chochote ya kufanya na Mungai Eve. Lakini unaulizwa unaenda hivi hivi. Kwa nini usisimame tu kama mwanaume useme mimi sahi na jibrand mwenyewe? Sitaki maneno ya Mungai Eve. Tunajua Mungai Eve ndiye alikuwa kio ya hiyo channel yako. Nyota ya hiyo channel yako. Na kama sio Mungai Eve, kwa nini mbona sijaiona kama ati anajita sahi umebadilisha? Uyo, watu mimi nilikuwa unsubscribea, nili unsubscribe. Nilitoka na Mungai Eve na subscriber yangu. Hiyo subscriber yangu nikapelekea Mungai Eve. Subscriber yangu siwachi mlevi, mkula bangi, mtu mwenye ajielewi, mtu mwenye akona rombaya. Msichana kishangangana, sisi tulikuwa tunaona Mungai Eve. Venye Mungai Eve alikuwa, Mungai Eve anaweza toka Madhare. Aende atafute content huko Nakuru. Aende atafute content huko Kilifi. Na kuna kaile ka rappel ile akushika hivi. Hello guys, it's Mungai Eve. I like that. Venye huyo Mungai Eve alikuwa anaanza kujiintroduce. Venye alikuwa anaanza show. Na even I thank Rikumundi pia amemsukuma. Mungai Eve akafikia mahali. Kumbe anasaidia gunia. Kumbe anasaidia nguruwe. Nguruwe ni nyama yake kuliki. We Trevor. Na sahi ulikuwa nadhani Mungai Eve anaweza fall. Never. That's a lady. Ule ni mchapa kazi. Anajua what he wants. What she wants. Anajua ni nini ameenda through in this life. Anajua jinsi gani ameteseka. Mungai Eve. Kama unanisikia Mungai Eve. Eve. Ukirudi kwa Director Trevor. Ukirudi kwa Director Trevor, nachukua subscriber yangu. Hii subscriber yangu nataka kukae naye hapa kwako. Lakini tena ukitoka uende kwa Director Trevor, huyo mshenzi, huyo mfala, huyo mbalagwai, huyo mkritimba, huyo galgagun, huyo mavik, huyo vela. Ukienda kwa huyo jamaa, tutakosana. Na mimi pia nakuonanga pia Mungai Eve, ni kadem mzuri. Wale wote wenye wako naye najua wana jokes waiko serious. Mungai Eve, mimi am on my way coming to you. So sisi nitakuja kwako tuchape kazi na pia kuchapa kazi. Hivi mtoto itokea hata kama ni twins. Tutaendelea mbele. Generation grows. Unajua sahi Mungai Eve. Sahi niseme sasa Mungai Eve. God forbid, lakini Mungai Eve atakufa pap. Hakuna kitu ambaye atakuwa amewacha. Lakini akipatana na ndume kama mimi, tutengeneze watoto broiler. Watoto watoke hapo kienyeji, watoto wazuri. Sio wale sura mbaya kama ya demu ya Facebook. Wale demu mtoto mzuri tu, mtoto tu mzuri amekomaa. Mtoto mwenye anakikuangalia, unaona hii machi imekomaa lakini ako 2 years. Sasa tunataka tutoe broiler kama au na Mungai Eve. Wachana na Trevor, ile ni mbegu mbaya, mloya. Hata jielewi. Sijua na Mkisi ni hakuna. Mkisi ni mbegu mbaya. Achana na Mungai Eve, achana na huyo Mkisi Trevor. I will come to you, baby.